Mwanadamu una kazi kubwa sana ya kufanya maamuzi. Mungu na shetani hawana mamlaka ya kukutawala kama hujaamua. Isikilize vizuri. Hata mafanikio kimaisha yako mikononi mwako. Kwa sababu kabla hujafanya chochote kuna haya mambo mawili yanaongea kichwani. Mfano, mume amesafiri kikazi, yuko Mbeya. Mke yuko Dar es Salaam. Akiwa Mbeya anakutana na pisi kali. Kinachomfanya awe muaminifu ni nini? Amerudi kwa aliyemuumba. Kama amemrudia Mungu, maana yake ni nini? Aishi anavyotaka. Anaishi kwa maelekezo ya nani? Kwa hiyo uaminifu wa mwanaume au mwanamke hautategemea mazingira, unategemea relationship kati yake na nani? Na nisikilize vizuri. Sifani mahusiano na Mungu ili niishi vizuri. Nafanya mahusiano na Mungu ili niishi kwa makusudi ya yeye kuniumba na namna ninavyopaswa niishi.